Hello guys, it's Mungai Eve. Welcome to the Mungai Eve Show. And of course, we're the number one online TV show. Now today, I have an amazing guest who happens to be a Kikuyu comedian. Wajua nimekuwa nikipata request zenu sana mkiniambia pia wa Kikuyu ni walete kwa show since I'm one of them. So leo niko na Mothe Degenye. Good morning, how are you? Evening. How are you? Evening. How are you? I'm nice to meet you. Sante sana na Kiswahili yako na Kizungu. Tabii nimezoea Kikuyu. Lakini tutanga ngana. Tokali ya siothe siothe. Akiregbo. How are you? I'm good. Mugai Eve ulizaliwa lini? Kwani wewe mimi ndo nakufanyia interview. Ni nini ati nikufanyia interview? Oh, mimi aniulize sasa. Nini ndio akulia siuri? I'm happy to be here first of all. Na niwasalimie. Hi fans, how are you? It's Mugai. Oh, mimi ni nani? Mudhe Degenye. And I'm glad to be here and nimeshukuru na tuko na Mugai Eve. Unajua tunakujuanga na Kihara. Yeah, mimi I'm like that. Yes, I'm usually like that. That is my character of an old man. Yes, an old man struggling in Gesagi. Guy, ebu tuambia kwanza jina Degenye ilitoka wapi? Ni Degenye ama ni Degenye? Iko na ndege. Akikuwa tu na n. Yangu iko na n. Degenye. Ni Degenye. So jina hiyo yangu ilitoka kuna group na kwa na inaitangwa Wakanyaga Films Productions. So tulikuwa tunatafuta jina ya kila mtu. Si hata njua jina yako ukitafuta Mugai Eve ulikuwa umeketi chini unaona. Hapana mimi sikuketi. Mugai ni babangu hivi ni mimi. Lakini ulikuwa umeketi chini jite. Hakuna? Otiri. Basi ya not normal. Lazima uketi chini ujiulize. Sasa hivyo ndivyo mimi niliketi chini. Ninajaribu kuangalia Mudhe. Na mimi nataka character ya Mudhe haikuji jina yenye nataka. So ili happen kuna place tulikuwa tumeketi tukiwa hawa wase wa Kanyaga Films Productions. Tukiwa tumeketi chini kuna ka plant kanaitagwa Degenye. Unakajua? Kengine kakikushika hapa. Kana bakigi na two stings uwezi toa. Tunakuwa twingi. Acha kujifanya ati wenyewe ni watu Degenye wewe Eve. Degenye doe. I'm not going to be able to do it. Hapo ndipo tu niliona na tunatafuta jina na kama ni ndio hiyo jina Degenye ikakujia hapo. And till now Mudhe Degenye ndio inakula na ndio inakunywa. Karari akulia. Ndio karari. Akichua shida ni gani? Unajua mtu anaweza kugonga kazuri. Hebu unasikia echo? Kai. Umegonga ukasikia echo? Yeah? Nijaribu. Hebu goga. Umesikia echo? Echo inamaanisha aje sifikiri. Sasa umeniuliza kichwa? Wengine tunapatana nao kwa barabara wananiambia umetumia dawa za kulevia. Unajua kuna interview nyingine nilikuwa nimesikia ati mnaongea nini Madocho wa Gamarie amekuja na makiruru. Sasa watu walikuwa wafikiria nimejoin hizo vitu. Unajua si ati wanatumia dawa za kulevia. So mimi character ya mzee. Ndio utoe character ya mzee. Na tumzee tuko na pesa na hapa ndipo nataka kwanza sana sana na baga Mungu. Kamzee kako na pesa lazima kakuwe kafupi, kako na kipara. Tumzee tuone tufupi na kwa niambie ni kamzee kagani usiyo na kafupi ya kana kipara. Lakini yako imeteremka sana huku kwote. Sasa venye tu inaendelea kuteremka ndio tu pesa uko nayo mingi. Ujaiona utumzee uto tufupi kwa nini? Ndio tunakuwa na gari peke yao kwa hiyo kijiji yote. Okay, si ati nikujigamba lakini hivyo ndivyo kuko. So hiyo ndio nilinini hivi. By the way, I think we are rhyming. We are age mates. Yes, we are age mates. That is my ukianyesha watu wate sijui age mates na kizungu ni nini. Na mbona ukaamua character ya uzee sasa? Unajua shida inakugogaga mpaka unaona hakuna kitu kingine unaweza fanya. Ushayoko na shida mpaka unaona sasa hata heri watu wakutusi ama wakufanya nini. Me, by the way, I'm brought up and raised in a very humble background. Yes, and I'm the first born in a family consisting of three. Kizungu hiyo ya dasa hivi ya ndio hiyo yake kidogo. Sasa hiyo character nilikuja nayo ni unaona kwa industry yote ya usanii lazima ukue na character na branding yako. Branding yako hata before content yenye uko nayo branding ndio kitu ya kwanza. Sasa hiyo ndio ilifanya nini kujibrand at least nikuwe Mudhe Degenye. Hakuna mtu mwingine anakaa mimi, nisikuwe Kihejo, nisikuwe Kiegei, nisikuwe na nikuwe Mudhe Degenye. Sasa hivyo ndivyo Mungu alinisaidia nikajibrand hivi. Yes, after kujibrand sasa ukaanza kupiga comedy. Sasa nikaanza kupiga comedy, kuact, nikiuza CDs kwa town ya Narumoro. Kwanza nimeuza sana. Yes,
na group inaitwa Kanyaga Films Productions. Sasa nikaanza ku hivyo na watu wakaendelea tu kunisupport hivyo na ninawashukuru sana. Mhm. Na mbona ndege yenyewe? Hai wewe uko na mtu sasa ama wanaogopanga wakiona kaka kama mzee akamezeka mtu? Oh nimezido nimesikia kama umeeleza kama mimi ni mtu. Nikashido eh kama niko na mtu. Okay mimi huwa na okay I'm afraid ya kupatia msichana yenyewe pressure. Najua sasa nyinyi mademu na mademu wakiwa wameketi chini mahali wana discuss my boyfriends wao. Sasa una imagine demu, sasa tu imagine mko mademu hapo umekaa hapo mna discuss my boyfriends wenu na kuna girlfriend yangu yako hapo. Sasa tuse sasa chance yako ifike. Useme my name is Mungai Eve na nakuanga na boyfriend yangu anaitangwa Trevor the director na nakuanga na do hawa kingine kaede. Unaona? Si yako na do si naona. My name is Jane my boyfriend anaitangwa Evans anakuanga director wa bank and he so well. Bank iko na director. Kaya kudaka. Tuendelee kukwae. Kaede kingine. Zaza kwa kaka kwa ikakifika kagu si unaona ile introduction na wengine wamepeana sasa unaona kagu hata kataanza kukula nini. My name is Janet and my boyfriend is Mudegenya anafanya kazi ya kushekeshana na kona kihara zavi sipataki kupea sitakai kupea msichana yenyewe pressure so I don't have hauna. Lakini ulikuwa umeniambia siku hizi wanaanza kukuja sasa hizo lakini sasa unaona wanakuja wa mama wa mama aze. Kwa sababu nadhani wewe ni mzee, si ushajieka mzee degenye, si lazima wako. Nini box, unapata mtu anakuambia, I'm so and so, I'm 36 years. Sasa unazidwa 36 na wewe uko hiyo. Unaona mtapelekana wapi, wengi sana wanakuja, ni wa mama. Lakini sana nikiweza taka kuapproach, at least, niko na confidence, juu ya place niko. Lakini unajua zamani nilikuwa nafanya kazi ya shower boy. Animal health and production. Wacha niache kuita nini shaba boy. Yaani nilikuwa nafanya kazi animal health and production. So hawaje kuja. Nilikuwa nakatia mkuu mnakuja. Lakini sasa hii nikiweza kukatia hata sasa hii nikukatie unaweza ingia. Mimi. Bana ni mfupi. Mimi ni mfupi. Lakini unajua sio kwote. Sasa nikiweza tu kuja nikukuzi. Ni mrefu wako. Wapi? Hapana wakakuja karibia. Lazima watu waone. Ni acha kujirevuza. Acha wewe unainua miguu. Mimi nimeinua acha kujirevu. Unaona? Mimi tumetozana. Lakini unajua mimi si mfupi kote. Nikikuja tu nikuguzisha hii kifuguo cha gari hivi. Si ya gari. Degenye. Ni ya gari. Si kwani hii ni ya nani? Au kuona nikiingia hii ni kifuguo ya gari by the way. Haikai ya gari? Hii ni ya nyumba hii. Kwa hivyo size wa mama ndio wengi. Wa mama ndio wanakuja wengi inbox. So ningetaka kuambia wa mama mimi si mzee. Ni tu character niko nayo na mzee. Akawa anafikiria vili mzee vii si mzee. Waachane na kipara, angalieni tu sura. Waangalie sura. Ama sura inakaa bado mzee. Inaweza sasa ushatuzoesha mzee degenye. Hadi jina yenyewe mzee degenye. Waacha. Ninakaaje? Hapana. Toa. Na jina yako ya ukweli ni gani? Alex Muriuki wa Johi. Wa Johi. Wa Johi. Lakini sio kimenyewe. Okay, Alex, mamuthee degenye. Ukapiga comedy ukapiga. Kuna kale ka video kako kalitembea sana sana. Hako ndo watu wengi sana walikujua nako. Hebu tuambie kuhusu wako ka video. Oh, kutembea ni kwenda viral? Ni kwenda viral. Oh, unajua sasa mimi ni mzee mambo yenu sielewi. Hao ka video kalikuwa na characters wawili. Mimi na the well known Karibu Mukurino, si ndio? Hako ka video nilikuwa natafuta hawa sana. Sasa hizo nilikuwa tu venye niko. Alafu sikuwa nimejulikana na sikuwa nimeingia kwa industry. Nilikuwa tu uko chini. Hata sasa hizi ati ni venye nimeenda sana lakini unajua unaangalia mahali nilikuwa na sasa hivi naambia Mungu asante. So Karibu alikuwa amekuja kwa mpira. Alikuwa MC na Rumoru. So akikuja kwa mpira mimi nilikuwa namtext mapema. Lakini unajua sasa nyinyi wasanii wale wakubwa mnaanga mna brutics. By the way mna brutic mtu kwa nini? Mimi si msanii kwa hivyo sijui. Bona huwa ana brutic mtu kama unaweza uliza kama. Sasa ungeuliza Karibu. Usiezi muuliza Mugaivu bona wasanii wakubwa wana brutic gigi watu wanawanja na ajili wala. Mimi sio msanii mkubwa kwa hivyo sina jibu. Wewe ni msafiri mrefu. Sasa niliona unajua ni vizuri kujituma nikawaona wako kwa ground na hawa watu ndio nimekuwa nikiwatafuta. Najua pia ukiwa mzani mdogo kama wewe ni comedian huanga unajaribu kutafuta comedian mkubwa at least mlink usaidike mahali. Lakini sasa hiyo kulink msaidike hiyo ndio inakuwa challenge before aitikie kukupea time hata siku hata mnaweza patana lakini kukupea time yake muongee umwambie nini hiyo ndio challenge. So nikawaona wako pale after mpira imeenda half time wakaenda kukaa mahali na DJ Fatso. Mimi saa hiyo nilikuwa nimekohekwa.
Wataelewa? Kuhikuwa. Uko mekazwa na mkojo ama? Ukibizwa na maji ya dani. Ama, imeitwa kwa mkojo? Ukwa imekibizwa na maji ya dani. Sasa mimi nikaona karibu wameketi hapo na kuna saa kwa kujisaidia. Mimi hata imi yangu haiku yede kwa karibu. Nilikuwa nataka kwenda kujisaidia. Lakini wakati nilifika hapo, mahali wako na saa chozi tizo zile, kitu ikani direct tu kwao. Nikaenda nikawaambia karibu, aki please nipatiani attention, my name is hakuna attention. Sasa impaka ikabidi nilikuwa na kakofia nikatoa hapo ndipo alinipea attention na tukafanya hako kwa video. After we did that video, God is great, it went viral. Mm-hmm. Na hako sasa diko kamefanya nijulikane hadi mahali sasa hivi nafanya kazi. Mm. Hako diko kalifanya ni. Sasa hizi uko Media Max. Niko Media Max na bado niko kwa radio nyingine inaitwa The Egi. Mm-hmm. Kame niko Kameme TV tunakuja Sunday na Kegei Live. Mm-hmm. Kegei, unajua Kegei? Nitakosaje kujua Kegei. Hata kuna mtu amjui Pastor Ben. Mm. Pastor Ben na bado anajitao mudhae Kegei wa Watoria. Mm. Hiyo ndio saa nilishika mkono. Saa tuko naye Kegei Live and thank you so much. Na bado niko The Egi FM Radio huko na kujaga Monday to Friday. Mm-hmm. Show inaitagwa The Egi Kiroko. Mm-hmm. Mudhae ndegenye mwenyewe. Thank God. Mm-hmm. Kai nimesema vizuri. Thank God. Tikaribo mlipata naje na Kegei. Kegei? Mm. I have been texting him for a whole year. Bado na brutix hizo. Mimi nakwambia ni mtu huyo. Kama sio asijitumi, haki ya Mungu hata hapa nimefika singefika. So I thank God. Kingine nilikuwa namtumia messages. Mm-hmm. Juu nilikuwa bado nataka kuingia kwa hiyo show yake. Mm-hmm. Na nilikuwa bado nataka tunaweza fanya tu videos na yeye. Mm-hmm. So nikimtumia messages ana brutix. Nikimtumia messages ana brutix. Message yenye nakumbuka ali reply ilikuwa ya niitwa kwa aje? Happy New Year. Kaniambia happy new year tu hizo zingine brutix for whole year. Mm. So wakati moja nilikuwa kwa nyumba yangu. Mm. Najua sasa sisi wazee tuna hatukulagi vitu kama zenye mnakula. Mm. Sasa ninaona unakula smokey, bitter beats, hizo zingine didi. Tu vitu tu rahisi. Sasa sisi ni watu wa madizi, cassavas. Mm. By the way mimi niliingia character ya mzee mpaka vitu zenye unaweza pata kwa nyumba yangu. Mm. Sisi za kijana ni za wazee. Wada ni wa mama wanakutafuta. Hata ukikuja kwa nyumba yangu utapata vitu za wazee huko. Sasa nilikuwa tu na chemsha mandizi hapo. Si ati ni kitu kingine nilikuwa nimekosa kukula. Lakini simesikia mimi ni mzee. So nikichemsha nini mandizi hapo nilikuwa nasikiza wimbo yake. Ni gaini yako magadhina. Nilikuwa tu nasikiza wimbo yake. Nikajisema babu ni mtext tu nione kama ata reply. Nikamtext haku reply. Nikamtumia hako kwa video kwa karibu mukurino. After nimemtumia kwa video ka karibu mukurino hapo ndipo kwanza aliniambia tutafutane. Mm. Alafu nikamwambia sasa tutatafutana aje. Sasa unaona at least ame reply after hako kwa video. Mm. Akaenda aka screenshot profile yangu ya WhatsApp akaweka kwa Facebook yake. Mm. Na hakuniambia amefanya hivyo. Mm. Watu wakaanza kunitumia messages ati sijui tumekuona na Kiegei wapi. Nikashindwa naye Kiegei. Ana ame screenshot nini yangu ameenda ameka kwa Facebook yake na haja niambia watu watakuwa na assume tuko na yeye na sisi hatuko na yeye. Hapo ndipo aliniambia mudhede genye kuja kwangu kwa ofisi zangu fulani tukaongea tukaenda kwa ofisi zake. Mm-hmm. Akanizungusha hivyo tukafanya recording then mashabiki unajua mashabiki ndio kila kitu hao ndio walicomment vizuri nikarudi paka hivyo so tunaenda 3 months na yeye saa hizi. Mm-hmm. And I thank God for the far. Mm-hmm. Na kila mtu. Okay. Mm-hmm. Na okay, tukikuuliza ndege nye, unajua mimi ni Mkikuyu na nime grow nikisikiza industry ya Kikuyu. nime grow mimi nikisikiza najua industry ya Kikuyu sana actually. Mm-hmm. Unaweza sema industry ya Kikuyu in terms of comedy kwaje? Usaidizi, wenye inasaidia wasanii. Ehe. Industry ya Kikuyu ile ihana athia in general. Nikibe. Kai okay hura muga ibu na kai wai bayre chachi enu gani sie oh ya kiyo kai wai dio ke kula so industry by the way iko fine inataka tu mtu ha give up mtu ako patience na mtu ana trust in God. Mm-hmm. Industry iko sawa. Mm-hmm. Ukiwa na hizo principles tatu. Mm-hmm. Industry iko sawa utaenda itakupeleka mahali pote between kupiga comedy ya Kikuyu na Kiswahili ni gani unaona nile kwerale ya ni gani inakula. Mimi by the way nikiingia kwa industry nilikuwa napiga Kiswahili na kila kitu. Mm. Yo nilikuwa nimetoka high school na hicho kipaji. Mm. Hii lakini sawa wakati nilianza kuuza CDs na nikapatana na hao. Mm. Mi personally kwa character yenye niko za hii na mahali nimefika. Mm. Hakuna ati ni mbaya lakini ya Kikuyu at least mimi naona inanisaidia. Ni uralia. Juzi nitaingia bado kwa Kiswahili lakini ya Kikuyu. Mm. Ya Kikuyu. Yake kwa idaenda sawa sana. Iko sawa. Ana support. Yake kwa Kikuyu unajua ya Kikuyu akisema ni kuku support. Alafu wa Kikuyu tunakuaga yegi Kenya. Mm. By the percentage. Kwani umewahi wa hesabu? Nilienda
oh, yo umeniuliza swali gumu. Tekali jai wa hesabu. Lakini yo akifanywa ni nizi unapata ni watu kama milioni 10. Mm. Akikuu tutakuwa wengi. Wewe usiendelee. Ni watu ni wengi wa Kikuyu. Eh. Kwa hiyo so industry iko sawa. Okay. Na sasa mtu atakataa kupata kazi yako ama maybe niliona unapiga hadi MC kwa events. Mm. Mtu anaweza kupata aje? Yeah. Handles za niko na kwa Instagram. Njua, nakuwa kila mahali. Oh, saa sema unaitwa. Sema sasa unaitwa aje huko. Facebook, Muthe Degenye, na hiyo ni page. YouTube, Muthe Degenye, na walirikane kai. Kukulikana na kiswahili kufanya. Kukumbuka. Na kukumbuka kusubscribe. Pia niko TikTok, kamzee kanachachisha huko TikTok. Nimesema chachisha vizuri. Waga yukado uga. Alafu bado niko WhatsApp. WhatsApp ni Muthe Degenye. Ah, WhatsApp si mtu anapeanga watu. Wewe wako na namba yako. Oh, ni 0710-942-467. 0710-942-467. Hiyo ndio personal number, haina manager. Hiyo ukipiga hiyo ndio mimi nitashika. Sawa sawa. Leo ni Sunday, enda kwa kiengei mtuchekesha jioni. Jioni sasa. Yeah, by the 7:30 tupatane huko. Thank you so much Mogaive. Hiyo kofia nime by the. Hapana, mimi sivangi kofia. Auvangi? Hapana. Ndio kubariki. Unataka nikupe nini kama mzee? Wewe kama mzee. Siwezi taka kuacha mtoto wangu hivyo. Nataka kunikupe nini? Nitakuja nyumbani tukule mandizi. Kwangu? Nini? Ah, sawa. Sawa, na uachane na wamama. It has been an amazing one. Tumekuwa na Muthe Degenye. Check out his work. He's doing an amazing job. Na muendelee kusubscribe. We meet in the next video.